Asante, all protocols observed. I'm Honorable Chemion, MCA Kaptama, and also the minority leader. Nataka kuwatambulisha viongozi ambao wako hapa, MCS. Ule wa kwanza upande ule ni Mheshimiwa Hillary Kiptala, Melgon Ward. Mheshimiwa Juakali David Barasa, Kimilili, Nganga, Sangalo, Luseneka, Bukembe, Mili, Webuye, Nangulu, Namwela, Chakawa, Bokoli, na Rosemary Kisa, Luya Bwaki. Alafu hapa niko na MCA wa hapa, Bwana Joram Wanjala. Nataka nimpe Joram aseme kama MCA wa hapa. Karibu sana. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Munya ambaye ni wasiri wa kilimo, mtoto wetu, ndugu yangu Eugene Wamalwa, President wa Bungoma, Wycliffe Wafula Wangamati, mbunge wa Kandui aliye pia party leader wa chama cha Ford Kenya, undisputed party leader wa chama cha Ford Kenya, mheshimiwa Mwamnyinyi, wabunge wote ambao wako hapa na wandugu zangu na wasalimia na wakulima, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa kwa ufupi. Mheshimiwa Munya, wewe umekuja Bungoma hii leo. Mimi katika wodi yangu hii 95% almost 100% ya kila mtu we depend on Zoya Sugar Factory. Mimi nataka kushukuru kwa sababu kiwanda hiki kikiwa sawa, mambo ya watu yangu itakuwa sawa. Jambo la pili, Mheshimiwa Munya, mimi nataka nikuambie kitu kimoja, na nimekumbusha mjumbe ambaye ni baba yangu ya kisiasa, Mheshimiwa Athanas Wafula Omunyinyi. Omunyinyi ubora kwa bandu likasi ino wachaka na inewe ni nasi ni wanga matiwa. Kwa amekashua, hii siku vile inaonekana na muna hivi, ni kwa ajili ya Omunyinyi, Joram Wanjala, ni ndi wanga matiwa. Nipigie magoti jamani. Tukangangana, na kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Munya atatusikiza. But I want to say one point, ambayo mheshimiwa rafiki yangu Chuck amesema hapa. Mheshimiwa Munya, wewe ulitusaidia sana tangu factory ya Nzoya ianze. Hatujawahi kuwa na mtu chambazi mkora kama MD ambaye mlileta hapa, lakini wewe ukatusaidia, ukatolea huyu jamaa ambaye alikula pesa ya wakulima na wafanyakazi. Lakini kitu ya kushangaza, mtu hawezi kupa pesa pekee yake. Tunaomba wewe Munya, hawa jamaa usipoenda na hao leo, tutamaliza wiki mbili alafu tutakuletea huko na ropi. Hata hizo watu wengine hapo walikuwa wanaipa na Munya na walikuwa wanaipa na wiki jamaa, wengine wanajiita mapastas, wameanza kuja polepole, wameanza kuja polepole, kwa sababu hii watu wameanza kuwakarabisha hapa, wanakula pesa ya wakulima, ya hao wakulima wa Nzoya. Sawa sawa, Bwana Munya, sisi tunataka wakulima hao walipe pesa yao ikiingia kwa factory after 7 days, walipe pesa yao. Na wafanyakazi wa Nzoya hata hawana rendi saa hii, hawachapeleka watoto shule kwa sababu ya mambo Nzoya haichafanyi. Tunakuomba Bwana Munya, wewe simama na sisi utusaidie kabisa, tuhakikishe ya kwamba factory yetu ya Nzoya iende mbele. Na padilinda wewe, tumefanya hii kazi na wewe. For the first time padilinda, omuna ahulo mayo ahayake yume. Mungu awabariki sana. Haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane watu wa Nzoya, mko salama? Yangu yatakuwa machache. Kwanza, Waziri Munya, mimi ndio kiongozi wa Jubilee katika assembly ya Bungoma. Na leo vile umekuja ni yale ambayo wakulima wamekuwa na ngojea katika Nzoya, kwa sababu wameumia kwa muda mrefu. Na kama serikali ni majukumu yetu, na leo waziri yuko hapa,
kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kuja kusuluhisha matatizo ya watu wa Nzoia ambao wameumia sana. Wengi hata sasa hivi Bwana Munya waziri wameninongonezea kwamba hata mambo mengine sasa washughulikii. Wazee wameanza kulala rumu ingine, wamama kwingine, kwa sababu ya matatizo ambayo wanayapitia. Wakipata pesa tutaendelesha mambo mengine ambayo siwezi kuyataja hapa. Ni kweli ama si kweli wakulima? Na yale yametajwa mambo ya corruption na ufisadi, sisi kama viongozi wa County Assembly ya Bungoma tutashirikiana na gavana wetu Bwana Wangamati na waziri tuhakikishe wafisadi wote wameondolewa katika kiwanda hiki cha Nzoia. Kwa sababu wakulima hawezi kufanya kazi kwa bidii na watu wachache wanachukua fedha zao. Imesemekana kuna wale walifanya na MD ambaye alikuwa hapa. Na wao ndio walisaidia huyo kuiba mali ya Nzoia. Tunaomba kwamba leo ikiwezekana waziri aende na wao kabisa, ili wakulima wapate haki yao, jasho yao ipate kulipwa. Ama mnasemaje wakulima? Waende ama wasiende? Nafikiri hiyo sauti imefika. Kwa hivyo tunashukuru serikali kuu, tunashukuru rais, tunashukuru gavana wetu na viongozi wote ambao wako hapa. Sitaki kusema mengi sababu leo tuna wageni, wacha tuwape nafasi ya kuongea na sisi. Asanteni. Asante. Nataka pia nimtambue ndugu yetu mgeni kutoka Bumula ambaye yako na hapa na sisi, Mheshimiwa Jack Wamboka. Asante kwa kukuja. Nataka mniwe radhi waziri, nilete watu wawili tu. Kwanza wacha nimpatie huyo, nimemtamupa dakika mbili kwa sababu ni mtoto wetu hapa. Waziri amempa kazi, ni commissioner mkubwa na amewahi kuwa mbunge hapa. Agoja aseme na sisi. Karibu utalimie Mheshimiwa Alfred. Waziri wa kilimo Mheshimiwa His Excellency Peter Munya, na muita His Excellency kwa maana kabla ya kupewa kazi ya waziri alikuwa gavana wa jimbo la Meru. Natambua mkubwa yangu hata alimpatia kazi kijana yetu Eugene Wamalwa. Natambua commissioner, county commissioner wetu ametulinda mzuri sana. Natambua viongozi wote ambao wako hapa. Sitamaliza wakati. Mwamini wa mnyinyi, asante sana kwa kunipatia hii nafasi. Nataka kusema mambo mawili. Jambo la kwanza, waziri Munya umetumwa na rais, na mimi nataka nikutume kwa rais. Ukifika Nairobi, ambia rais that watu wa Bungoma wameshukuru yeye sana. Selibu na yukumusime na mwekusire musu. Waziri, kuna msemo ya Bukusu. Hao watu almost 99% ni Bukusu. Wanasema sititi silenya muoyo. Mheshimiwa Eugene, tafsiri hiyo kwa waziri. Mwambie nimesema nini. Mwambie. Lakini nataka kutoa mfano. Mheshimiwa Wamunya amesema nilikuwa MP wa hapa. The biggest problem in Kenya is corruption. Kila pahali
Hata si hivi tu watu wanatangaza tu bottoms up nini. It is corruption. Ufisadi. Mimi wakati niliingia kama MP wa Kandui, unajua nilifuta chairman wa wiki. Nikaita mkutano hapa Bukembe, nikaita chairman asikie vile wananchi wanasema. Chairman wakati huo alikuwa mzee Burundi na bwe. Akasema umwana mukeri no kandanga rundi. Hakuja. Nikapata nikaenda kwa William Ruto, nikamwambia huyo mzee amechoka, hataki kufanya kazi. Futa ye. Alifutwa ama hakufutwa? Alifutwa ama hakufutwa? Wakaleta chairman mwingine anatoka Mumias, pahali factory yao imeanguka. Anaitwa Nyaros. Alikuwa chairman wa Ford Kenya. Nikaambia Ruto kwamba huwezi kuleta mtu pahali ameshindwa kazi hata anakuja hapa. Tunataka ufute yeye. Akafutwa. Tukaja nikaita MD. Alikuwa anaitwa Oyasi. Akaja na Ruto. Amenichorea graphs mingi, performance, sijui nini. Nikasema MD, I don't want to look at these graphs. Mimi nasikiza wakulima wanasema nini. Wakulima wanasema hawalipwi. Na hiyo ndio nataka. Yeye pia nikaambia Prime Minister na Minister for Agriculture aende. Si alienda. Tukatafuta vijana wetu, wazee wetu, mmoja former MP Sifuna akaja kama chairman, kijana yetu Wasilwa akaja kama MD. Na nikawaambia vile nataka kuambia current AMD, sitaki corruption. Unajua Waziri Munya Bungoma wakati ilikuwa na campaign kuwa governor, hao watu hakunifuta kazi. Nilitaka niwe governor lakini sikupatika. Nilikuwa natumia jina la mtu amekufa, lakini nilikuwa napenda sera zake Makofuli. So ukisikia watu wakisema Makofuli ni kwa sababu sipendi mambo ya corruption. Nataka kuomba MP wetu, party leader, nataka kuomba utoe kiboko na usupervise hapa, na ukija hapa toa macho. Na tena wakisema wanakupatia sadaka ya sukari ukatae. Mimi wakati nilikuwa MP hakuna siku nilichukua hapa hata kijiko moja ya sukari. Nilikuwa mkali sana. That is the discipline we want at Nzoia. That is the discipline we want in our country. Omwami. Omwami mkubwa. Patia hiyo ujumbe kwa rais yetu. Na rais tunamusikia akisema twende left, tutaenda. Akisema pigia kura fulani, tutapiga. Bora tu afanye nini? Aongeze kidogo pesa ile ametupatia. Tunashukuru, lakini aongeze kidogo. Then we shall do that. Finally, nyinyi mchukue kura za kupiga kupigia watu kura. Tunataka watoto wetu akisema anataka kuwa president awe president, kwa maana tuko na enough votes. Na ndio tutaenda to negotiate. Tunataka mawaziri tatu ama ine in the next government, si waziri moja. Kwa maana huko mimi nimekuwa, unataka akisema jambo mwenzake anafanya nini? Ana support. Lakini nino na ikasa jenene aloma liwa nevasi ya baasi jirevu. Kuvasa wako nende interested. Vicha huku yeta kweli. Finally, umami wangamati. Wangamati ino, watira na mochi impasi. Malakafi. Kahu pasi. Lakini umami wangamati na Eugene na
Oparanya wakanipatia kazi. Mimi ni askari, mimi ni secretary katika ofisi kubwa sana. Yani ile kazi nafanya naandikia minutes governor 47 na president mwenyewe. Agenda ndio hiyo. Sasa umwamzera kunani kurundita kwaulile ne party leader, mimi nitaendelea kusikia sauti ya watu, kwa maana inasemekana sauti ya watu ndio sauti ya Mungu. Sekebe changa ndio omo mtu mlaka amakuja nenda, very brilliant idea. Alikuwa ni party leader onyawe senda ho angaki. We send that, and I want to say it here. No, we send that Kaki is a have a chief campaign now. Asante sana mbarikiwe. Orekebo ne kweli tawe nenya kuranga none mureke zipindiro na kunenya kwa wechimwa bachange election wechimwa majimbo, the youngest member of parliament. Thank you. Yes, asante sana waziri wetu wa kilimo, waziri wa defense mheshimiwa Eugene Wamalwa, wenzangu wote wa bunge, ma MCAs na wananchi, amkesiani mlembe. I don't want to spend my time. Niko hapa leo na mimi najua kwamba sikukuja hapa leo kwa sababu ya siasa yoyote. Nilikuja hapa kwanza kwa sababu mimi ni member wa Committee of Agriculture katika bunge letu la Kenya. Na waziri Munya is my serious consultant because as a committee he hates us. Wakati waziri anataka budget ya mwaka mzima mpaka tunakaa na yeye. Na tumekaa na yeye mara mbili tukipanga budget ya Minister of Agriculture. Mara ya kwanza waziri ilikueleza tulikuwa Mombasa English Point Hotel. Na nikakueleza jambo moja. Hapa mimi sitaki kuficha jambo moja ama mbili. Mimi najulikana kwa ukweli. Sisi wakulima na wafanyikazi wa Nzoia tuko ndani ya shimo. Tuko kwa shida, tunalilia ndani ya shimo. Wafanyikazi hawana mshahara for the last 1 year. Wakulima hawajalipwa for the last even a year. The factory cannot crash because it's not maintained. Na shida ambayo tuko nayo ndani ya shimo, waziri, tulipelekwa kwa shimo sio na MD peke yake. MDs wamekuwa karibu wanne ambayo wamecontribute this mistake, na wengi ni vijana wetu. Na hao wa MD wote wanne walikuwa wanaongozwa na chama ni mmoja ambaye anaitwa mheshimiwa Omangoli, na hako hapa siku ya leo. Waziri, wewe ukitaka sisi tutoke katika ishimo ambaye ni ndani kabisa, ukituletea pesa hapa, hata kama utatupatia board ama utatupatia chairman, tupatie board mpya. Na mlifanya makosa, walifanya makosa bwana mheshimiwa Omunyinyi. Wewe ungetusaidia sisi kitu moja, ungeenda kwanza hapa ukaita mheshimiwa former chairman mheshimiwa Magoni ambaye yako hapa, atueleze sisi miwa ya wakulima yenye alikata kwa shamba ikakuja hapa wakakrash, wakauza sukari. Tumeenda na minister kwa yuko house, hakuna sukari hapo, pesa ilienda wapi? Ndio ukweli wa mambo.
Ya mwisho. Ya mwisho. Mimi nimesikia maneno mingi sana hapa. Wewe waziri. Sasa wewe ndio macho yetu. You cannot go somewhere. You give a housemaid food to feed the child. Na housemaid mwenyewe asikuwe na chakula, ataiba hiyo uchi akunywe. Kindly take care of the workers as you take care of the farmers. Naalo magama galiza na wanaka? No, no, ma, no, ma, ipati leader. Palala anga kazaba ipati leader. Kuluwi icha ipati leader. Malaba andubona yese, malaba uranga siya masita. Sijia ipati leader of what? Kenya aliwe tangula. Uramwe jihai wandubangi. Wabo wane kijana mwenu huyu amwata mwoli umbune geruka. Ha, laka nane inaia uzo mwenu yekenda kumwe ike polipoli. Nenya kula angomu amidit masbarasa. Asante sana mheshimiwa Mnyinyi kwa kunipatia hii nafasi pia ni kuwa na machache alafu ni kwende ni keti chini. Kwanza nashukuru waziri Munya, waziri Eugene na viongozi wote wale ambao wamefanya bidii ili pesa hii ambao wakulima walikuwa na ngoja ifike na wapatiwe pesa yao. Tunashukuru sana. Mimi nikuwa mjumbe wa Kimilili, nitaungana na wale viongozi wengine wote kuhakikisha kwamba kama kuna mchango wote ambao tungeza leta ya kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinarudi mahali ambapo kilikuwa zamani, tutafanya hivyo. Waziri Munya, hawa wakulima hawa, miwa ile ambayo unaambiwa waleta hapa, hiyo miwa ilitoka kwa shamba yao. Wao wenyewe walifanya bidii, hawakuwa na shares na mti yote, wakaleta miwa hapa ya kuuzwa hapa. Na kawaida tuko katika soko huru, ukinunua miwa ya mkulima na ukose kumlipa utakuwa unakosea yule mkulima sana. Na kiwanda hiki kilianza kuwa na matatizo kuanzia mwaka wa 2013. Managing director amelia hapa kwamba kiwanda hiki kilikuwa kijarekebishwa kwa muda mrefu sana. Na wale ambao walikuwa wanahusika na ile pesa kidogo ambao walipata na wakashindwa, tumesikia pesa ilipotea, waliiba pesa, wako nyumbani. Suspending them horrible CS is not enough. You should follow them and recover money for farmers to bring the money back in this factory and pay the farmers. Mimi kidogo waziri niko na gari ingine hapa extra ambayo nitakupatia, wale vijana yako askari wapande hiyo gari, ndege tafuta nafasi ya wale wakora waliiba pesa hapa, uende nao Nairobi wapelekee kwa wabukala wajibu maswali huko. Pesa mali ilipeleka hapa hapa. Mimi pia naungana na majimbo vile amezungumza. And I want to support him. Hii kiwanda yetu hii imekufia kwa mkono ya chairman wetu Mheshimiwa Mangoli. Yeye amekuwa chairman kuanzia 2013 wakati yote. Kwa hivyo Mheshimiwa Mangoli, kama unakuja hapa ukae tu mpaka kwa gate, usionekane kwa factory hapa ndani. Hao wakulima watakusamehe kidogo hapa. Na ulete uongozi mpya hapa, bodi mpya hapa, bodi ambaye itajua ya kwamba ukinunua miwa ya mkulima kumlipa pesa yake haujamfanyia huruma yote. Ni haki ya kumlima ya mkulima kulipwa pesa yake kwa sababu umechukua miwa yake. Na kama mtafunga kiwanda mwanze kukifanyia maintenance mpaka mfanye mpango, wale wakulima ambao wako na miwa yao nimetosha kukua harvested, mtafute mbinu badala, ama yule mkulima apatiwe ruhusa auzie mtu yeyote hiyo miwa, hata kama ni muenda kupatiwa ng'ombe, lakini apatiwe pesa miwa yake isiharibie kwa shamba eti kwa sababu kiwanda ya Nzoia iko under maintenance. Kama huyu wa mkulima wa miwa hii, hii miwa kama hamna pesa ya kumlipa, mumtafutie mtu mwingine anunue hiyo miwa. Wako watu wengi ambao wananua hiyo miwa. Mambo ya kukaa miwa hapa inaenda hasara, kilo inarudi chini. If you do not have the crushing capacity, don't buy cane from the farmers. Wacha mkulima auze miwa yake kwa mtu ambaye anataka apate pesa ashughulikie mahitaji yake yale ambayo iko kwa nyumba. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Munasikia hiyo hiyo shida Didmas anaongea juu yake. Hiyo sharia tumepitisha wiki mbili iliyopita katika bunge. Yaani sugar bill ambaye mulituma mimi kuwasilisha katika bunge. Na wenzangu hawa wabunge wote with the support of Mheshimiwa Munya akiwa waziri wa agriculture aliunga mkono kikamilifu sugar bill mpaka bunge imepitisha. It is now in the final stages ya ku draft iende kwa president with the concurrence of Senate Speaker and senators for assent. Na hiyo shida zote hizi za miwa sijui problem zote solution inapatikana hapo. So we are on the way to finding solution to our problems in the sugar sector. Nataka nimuite Secretary General, Secretary General wa chama cha ODM ambaye hako na sisi hapa akuja atusalimie. Nimesikia ametumwa pia hako, nimemwacha nyuma kwa sababu ametumwa na Mheshimiwa Raila Odinga awaletee salamu zake. Karibu Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Munyinyi. Waziri Munya pamoja na ndugu yangu waziri wa usalama ana ulinzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa, viongozi wote ambao wamefika hapa, wakulima na stakeholders wote wa factory hii yetu ya Nzoia, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Bana befwe mrembe. Mrembe lundi. Eseni sezivuna. Ezo mwana mitiru awevwe akitindana. Sezi ngusi yanga kimiva kyeze mwishi nilievwe lienjoya. Mheshimiwa Munya, mimi ni baadhi ya wakulima wa Nzoia. Iko shamba babu yangu aliniwaachia hapo chini Kitinda, sio mbali, tukitoka hapa naenda kukuonyesha. Na huwa naleta miwa yangu hapa. Nataka nijiunge na viongozi wengine ambao wamezungumza mbele yangu kusema kwa niaba ya wakulima wote na wakazi wa Bungoma. Asante sana kwa Mheshimiwa Rais kusikia kilio cha wakulima wa miwa ya Nzoia. Mimi niko hapa pia nimeleta salamu za party leader wangu ambaye ndiye rais wa tano wa nchi hii, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na Mheshimiwa Munya, wewe unajua ile kazi ambaye rais wanafanya pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga. Wakati ambapo tumekuwa na uongozi wa kiwanda hichi katika mkutano, wametuambia kuna mambo matatu ambayo yanasumbua hii kiwanda yetu ya Nzoia. Ya kwanza, wamesema mashini zetu ni nzee sana. Hizi mashini zimeletwa hapa kabla Sifuna azaliwe, lakini bado zinatarajiwa kufanya kazi jinsi ambavyo zilikuwa zinafanya. Mheshimiwa Munya, mashini ya 1979 kweli haiwezi kuwa ndio inatusaidia kazi hapa watu wa kulima. Mimi nimekuja na wewe kwa ndege, nimeona huko na simu yenye mtu anaweza kunja hivi. Simu yako unaweza kunja hivi. Hizi zenu mnaweza kunja. Mheshimiwa Munya, tunataka mashini ya Nzoia ikue digital kama ile simu ambayo umekuja nayo. Tunataka serikali ambaye itakuja 2022 watupatie kiwanda kipya hapa Nzoia. Waache kutuambia ati unasiaga tani 15 za mkulima ndio utoe tani moja ya sukari, badala ya kusiaga tani 9 ya miwa ndio utoe tani moja ya sukari. Jambo lingine wametuambia ya kwamba lazima serikali yenu ifunge importation ya sukari ambayo inatoka nje, ili tuweze kupambana na hali yetu hapa, tuweze kuuza sukari yetu. Na watu ambao wanaingiza sukari Kenya hii wanajulikana, na rafiki zao wengine wako hapa wanaongea juu ya ufisadi ya watu wengine, lakini hawataki kusema ufisadi yao. Tunataka kuwaambia wale wanaingiza sukari hii Kenya tunawajua, na tusiposimamisha viwanda yetu haitasimama. Mumeongelea swala ya corruption. Saa hii tunaongea viongozi wanatafuta kura 2022. There is only one presidential candidate who has committed to jail all corrupt people. Mmoja peke yake. Wengine wanasema ati tuwasamee, ati sijui tufanye amnesty, sijui nini. Nyinyi mko tayari kusamea wezi? Wale wameiba pesa yetu tuwasamee? Hakuna kusameana bwana.
Sisi tumesema kama umeiba mali ya wananchi iwe hapa Nzoia ama kule Aror ama Kimwarer, wewe wekwa ndani, tusonge mbele kama taifa. Jambo lingine, Mheshimiwa Munya, tumeambiwa KRA inadai kiwanda yetu 8 billion shillings. Tunataka uwaambie, kwa sababu wamengoja tu hii kidogo ambayo umetuletea, wamekaa wamefungua hivi midomo tu, ikiingia kwa account inaingia kwao. Tunataka tuombe wewe na kupitia kwako pia rais, KRA wakuwe wapole jameni. Hii pesa kidogo umetuletea, waache ifaidi wakulima ambao wamengoja muda huu wote. Tutawalipa madeni yao baadaye, wakati hii kiwanda imesimama jinsi ambavyo ilikuwa imesimama kitambo. Jambo la mwisho, nimefurahi sana viongozi wote wa Bungoma, naona kutoka mirengo tofauti, lakini when it comes to issues affecting our people, this is the sort of unity we are looking for. We are not looking for unity eti nyinyi wote lazima mfuate Raila Odinga. Hapana, hatutaki eti nyinyi wote lazima mfuate ile mtu Didmas huwa anaunga mkono. Hapana, lakini mimi na Didmas ikifika wakati ya Nzoia, we must be united in saying we want this factory to be revived. That is what we are talking about. That is the unity we are looking for. Hakuna ingine. Ewele ohafu miomundu woota. Kubolele kwa kama kwa kenjo ya kaafekta bandu. Befwe, yukubolele kama kwa kwa mundu kundu yoyo. That is the unity we are looking for. And that's the one I'll be championing. Lastly, I want to speak to my two brothers who are here. The cabinet secretaries. Kuna watu wanatisha nyinyi mawaziri. Wanasema oo, sijui hawataki mujiingize kwa siasa. Mimi ni mwana sheria na najua hakuna sheria Kenya hii ambaye inakuzuia wewe Eugene kupeana mwelekeo kwa watu wako hapa Bungoma. Mheshimiwa Munya, tumekuwa na wewe Meru. Sijaona kipengee chochote katika sheria yoyote ambaye inakuzuia wewe kupeana mwelekeo kwa watu wa Meru, kwa sababu hii inchi ni yetu sote. Nimesoma sheria hiyo, sheria ile sisi wakati tulikuwa tunalia Matiang'i anatufinya wakati ya uchaguzi ya 2017. Tulikula tia gas bado hata hatujapona, inaisha pole pole tu. Walikuwa wanasema wachana na Matiang'i, sasa leo hii wanasema Waswahili mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Leo hii ule Matiang'i ni ule ule tu, si Matiang'i tofauti. Sasa ndio wanalia wanasema awache kuingiza siasa. Mahakama kuu yenyewe ilisema cabinet secretaries are appointed by a political appointer. The president is a politician, he has a political agenda. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Munya, usiogope ukisimama hapa Bungoma, nataka useme tu vile ulisema huko Meru. Kwa sababu Meru uliwaambia baba tosha. Nataka urudie hapa Bungoma wasikie. Asante sana, Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Edwin Sifuna. Nono kuliko kumaliza, tunataka kukaribia kumaliza. Nataka kuomba tu vitu chache kwa Mheshimiwa mgeni wa heshima. Ya kwanza, rudisha shukrani kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alisema akatuahidi atafanya kitu kusaidia wakulima na amefanya. Waambie tunasema asante. Ya pili, nataka nikushukuru wewe na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na timu ya handshake kwa ushirikiano tumekuwa nayo tukipambana ili Nzoia isaidiwe. Nataka kusema asante sana na naamini huu ni mwanzo tu, step ya kwanza kutafuta suluhu permanent kwa shida ya Nzoia. Tukiendelea kushirikiana hivyo, ninaamini we are going to find a permanent or lasting solution. Nataka nishukuru wakulima, wafanyikazi wa Nzoia na wakulima kwa uvumilivu. I can tell you Mumias is under, imefungwa kabisa. It started with workers, na wale wakulima walikuwa huko.
wakafanya ifungwe completely kwa kutokuwa patient. Nyinyi mmekuwa patient for 1 year, workers have not been paid since 2019. Kuna farmers wanzoya hawajalipwa, but you have been very patient. Mvumilivu hula mbivu. Something is coming up for us. Nawashukuru kwa kuvumilia na naamini hiyo uvumilivu itatupatia kitu na itusaidie pia tupate pesa katika factory ya Nzoya ifanyiwe marekebisho, irudi iwe nzuri, iwe profitable. Then we're going to build on those gains tukienda mbele. Nataka kumuomba waziri hii, tangu uondoe board ya Nzoya, tunajua serikali ilikuwa na nia ya kuuza, kuprivatize na kulease na mambo kama hiyo, na sisi tukasema tungetaka tuwe na mjadala, tujadiliane vizuri ndio tuende hiyo hatua ya kufanya yale mambo mengine. I'm happy that you listened to us. Tukafanya pamoja board hiyo mkatoa. Now we're doing without a board here in Nzoya. Kitu ya kutusaidia, now that you have given money ya kusaidia kulipa wakulima, ya kusaidia ku rehabilitate hiyo factory, pia utupatie board. Tupatie board ikuje isupervise kazi katika Nzoya, na utupatie watu wazuri tafadhali. Akuwe zibandu bala isi ndio? Hii, utupatie watu wazuri watusaidie. Tumekuomba kwa sababu yale tumesikia, kuna wale wamekaa pembeni nobali ndireziba linzoele kenyo la jisendi nebeji. Pesa inakuja mheshimiwa waziri, tuliomba wewe tukiwa Nairobi na tunarudia hapa, iende direct kwa mkulima, kwa account ya mkulima, iziingie kwa account ya Nzoya, wale wakora wakuja kuikamata tena. Ni chambe chawaina kumulimu. Ahoza wasao? Hata ya maintenance ya factory usilete hapa atuatafute kununua spare hapa. Iyo pesa where you are getting supply, kama ni India, kama ni Korea, wherever you are getting those parts from, lipa direct. Na sinapanyiwa inspection huko, iwe ni mpya, ni genuine. Ikikuja hataki hii mashini yaharibike tena. Ndiye saidie watu wetu, tuwe on a recovery course. Hiyo ni mambo ambayo itatusaidia. Na naomba ufanye hivyo mheshimiwa waziri. Mambo ya madeni tulikuwa tumeongea, bunge kapitisha write off kila kitu madeni iliyokuwako, na ikatangaza kwamba imekuwa written off, but it continues to appear in the books. Tunataka kuomba waziri, you know, government should not be saying hii leo na kesho mambo inaonekana hivi. Tunashukuru what the good things you're doing for us, lakini pia lazima tufuate kitu tukisema inakuwa ni vile tumesema. Hatuwezi kusema hivi na tunageuka tunaangalia kando. Governments don't do that. Serikali ya watu, watu wanaunga wewe. Sisi tunasimama na Uhuru Kenyatta na Raila, vile mnapatia sisi tunasaidiana. Lazima pia tumalize mambo ya madini, na tutaendelea kusimama na wao kama vile wenzangu wamesema. If we are supported, for me, kama mkulima anafurahi, mwananchi anapata haki yake na anafurahi, analipa school fees, nimbele kanda angali mheshimiwa ijano kumwate kozi ndusi kande bali umu atazi induta. Niza wata asangala, ni mbunga na ninabo kabisa, ili tuende mbele. So nataka kumalizia kushukuru mheshimiwa Eugene umanye yowa amaku yeta umami Alfred bila umia sana nge na mwache yeye mara wa amaku mbukuro amu eliza kimilimu endele akuba ni kumoyo huku, endele akuba ni kumoyo huku ndinario na umuye mwezimi wakangati uye kari lekawa sivaku ili kimilimu kwa hichaku unani ya tawa.
Yekali kwa kule kazi yo. Kwa kule kazi yo. Alafu majimbo, chobo ilo mundu oyo. Chisiri ingi kule mundu nebusha hidi yezikamu kula mundu chizeni. Mwole ilo mundu oyo. Kwanza kwa amuli indi lefzatu. Ukecha kuku choko siye, kwa anu mwole ilo mundu. Chisiri ingi hata busha hidi buli hata kane chimili yoni chinga. Njio kaya ili yako wa mwole ni wabirira mwole kambu nje sharia. Ata akabaki jana ne kwa atimani oyo. Vara kuku ndika make mili. Abejanga ni Didmas. Anabati Brian na anuzamu anu Brian ni kaya. Kecha anu kwa kwa juzi loo ya wanzoye. Mwana chimili yoni jini jaji ila kumwenoye. Ifo kula apani hapa andubena hapa kemba bodi lebamanyi. Sina anuzi hake kule kanaze kuchakufu kili lalu ndibete ya kuona kanzo ya tawe. Mara kula pambana nenabu. Let them wait, I'm putting them on notice. Wafanye mambo ingine huko lakini hapa wakilele tena tapambana wawo. So nenya mbiri ya lama chavalu wae. Mheshimiwa kwenye kumali lisirabwe na alafu munya. Kecha munya munya kano kunyuri zindu. Mwambulile. Kunyala kwa hala makuma kari, kala bakumu na muna, kuna mkamu njirana. Nenya kure la gaba na keche, Excellency, mweshmi wa gaba na wangamati, keche, alafu, akure re, umuami, yuji nina amale, kuba luma luma. Alafu, nekure la mgeni wa heshi. Haya, anima imu wa itadia mwuzi kwa esu. Aute! Aida mheshimiwa Peter Munya. Aimoro niema. Aimoro niema. Ndoja. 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 Ifo kwa hapani ilenge, tulikuwa tunasema tunataka NDC ya chama cha Ford Kenya. Na wakati tumepanga NDC, Secretary General akapeana notice, ambaye ilikuwa ni halali, ile inatambulika kisharia na kulingana na katiba yetu ya chama. Hao wengine wakaweka yao illegal ambaye ilikuwa haitambuliki kisharia, kwa sababu mtu moja tu Secretary General kikatiba ndiye anaweza kuitisha mkutano kama huo. Wakati tulikuwa tunangoja kuenda NDC, mwanachama mmoja ameenda mahakamani, Political Parties Tribunal, akapata order ya kusimamisha sisi zote kuendelea na NDC mpaka tuapie mbele ya mahakama. Ford Kenya ni chama inatambua sharia, na sisi pia tunatambua sharia. Tukasema tutatii amri ya mahakama. Wale wameendelea wakaita mkutano. Jana niliwaambia hiyo mkutano haikuwa ya Ford Kenya. Hiyo mkutano ilikuwa ya Oka. Wale watu walijaa huko ilikuwa ni timu ya Oka. Na haikuwa NDC, kwa sababu mahakama ilizuia NDC. Na hata ile walifanya haitatambulika because the registrar has been notified. Na tena leo mawakili wako kotini wanafuata, sisi tunaonana mahakama tarehe 15. But let me tell you this. Huyu jamaa akipigana na mna gani? Shida ambayo imepatikana kwa Ford Kenya. Ndio turudi chini kabisa. Kutokuwa na msimamo, kutokuwa na uaminifu, kukula pesa ya watu na kutumia haramu ndio inarudisha Ford Kenya chini. Na hata mlisikia ile timu ya Oka wanamshuku. Wanasema huyu si mtu anaweza kuaminika. Kwa sababu
amechukua mpaka anagonga familia ya Moi. Anachukua Jonathan anampeleka Tanzania watafute gold. Atuwa maisha ya watu itabadilika wakirudi kutoka huko. Mpaka leo hajabadilika. Yaani hao wanamaanisha hata wao katika oka hawamwamini. Na sisi tumefika mahali hatutawacha tuvumilie upuzi kama hiyo kwa chama. We must stop this game. Ile ukora ambayo inafanyika nasikia kwa gazeti wametangaza. Hii yote ni extension of their propaganda. Is the extension ya ukora ile wako nayo. Na lazima we are going to sit down. Nimeongea na wazee, Mheshimiwa Lawrence Sifuna, Mheshimiwa Munyasia, wazee wengine, former MPs, wote tumezungumza na stakeholders. We are going to come together and we are going to take a decision. Lazima mtu huyu afunzwe. Hawezi kuendelea kuharibu Bungoma. Ameharibu Fort Kenya, sasa anaharibu Bungoma kabisa. Lazima tukuje pamoja na tumzuie yeye. Not again mtu mmoja anaharibu kaunti yetu. Honorable Governor Kenji. Yes. Hello. Mheshimiwa mgeni wa heshima siku ya leo ambaye ni cabinet secretary wa kilimo, Mheshimiwa Munya, kijana wetu cabinet secretary wa Hello. Haya huku. Mgeni wa heshima siku ya leo ambaye ni cabinet secretary wetu wa kilimo, Mheshimiwa Munya. Mheshimiwa cabinet secretary wetu ambaye ni kijana wetu cabinet secretary wa Ministry of Defense, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wabunge wenye wako hapa wote wakiongozwa na mbunge eneo hili Mheshimiwa Omunyinyi, na wabunge wengine wenye wako hapa, waheshimiwa MCS wakiongozwa na leader of minority. Hello. Hello. Waheshimiwa MCS wakiongozwa na Mheshimiwa Chemion ambaye ni leader of minority, na viongozi wote wenye wako hapa,
rafiki yangu County Commissioner na viongozi wengine wenye wako hapa, baba mzazi wangu mzee Patrick Wangamati, Nendevali Mivariano Boss, Managing Director, na wakaazi wote wa Bungoma na wakulima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Vandrefo Mlembe. Mlembe Swa. Mgeni wa heshima, leo sisi tumekuja hapa kama viongozi hapa Bungoma kwa sababu ya matatizo yenye tumekuwa nayo katika hii kiwanda chetu cha Nzoia. Na mimi kwanza nataka kuchukua fursa hii, mgeni wa heshima, kukaribisha kwanza hapa Bungoma County and say karibu sana Mheshimiwa Munya kwa kuja tuwe na wewe siku ya leo, tuzungumze, tuangalie vile tunaweza saidia wakulima wetu wa Nzoia. Halo, hebu pigia Mheshimiwa Munya makofi. Ya pili, Mheshimiwa Munya, pia mimi nataka kujiunga na viongozi wengine na kusema kwa nishukurani kubwa sana. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani kubwa kwa rais wa nchi hii, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa kutusikiza na kwa kukubali kuwa sisi kama viongozi hapa wa mkoa wa Magharibi, baada ya kukaa naye tukazungumza maneno ya Nzoia, amekuja na umetuletea pesa za kuanzisha kazi hapa Nzoia. La tatu, mgeni wa heshima, pia natoa kutoa shukrani kubwa kwako kwa sababu wiki jana vile tulikuwa Nairobi pamoja na Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Mnyinyi, tukaongea na wewe na tukawaambia hii Kenya mzima, hapa Western Kenya yote, viwanda kiwanda chenye kimebaki kinafanya kazi, tukikiangalia, tukiitengeneza, itaendelea kufanya kazi, ni Nzoia Sugar Company. Hello, vandrefwe kwavolele Mheshimiwa wa Munyi, kuli ingawa omwanwe siva karusi jeri motori kalo mararusia e bilioni mbane mechi milioni mia tano wale mwurukemi na chisendi chino chifactory chino chose andi waka arenzo ya kuranyo na milioni mia mbili mia tatu chone. Lakini kwa hawa mahuli e factories kare kwa sa yonge niye kunyala kwa ramo bidi mara yenyo elizo ya yonge. So mimi na kushukuru waziri kwa kubali kuwa hii factory yetu ya Nzoia inachukua the highest percentage ya hiyo bilioni moja na bilioni mia tano. Halo, mungu pereko jibi jibi vandrefwe. Mai umundu kufukiri kulina inajifatwa rika ribu saba no mkula awele bilioni dene na chimilioni mia tano no kama chifatwa ri saba anikiruko chinchezo ya chito chimilioni mia mbili chongene maa. Lakini niye kafikiri lari ya huoko zai nzo yake kunyona chimilioni mia tano. So waziri, we want to say a big thank you kwa kubali wewe uje na kwa kubali kuwa sisi kama watu wa Bungoma, hasa sisi kama wakulima wa Nzoia, we should get
the lion's share of the 1.5 billion shillings that Rais alisema inakuja kwa factories hapa Nzoia. Lanne, mgeni wa heshima, hii nitakwambia kwa sababu hawa wakulima, kama tuna wakulima hapa Kenya wana uvumilivu zaidi ni wakulima wa Nzoia. Hawa wakulima wamevumilia na wafanyikazi wa Nzoia. Nataka kuwashukuru wote kwa sababu it's not easy watu kukaa mwaka moja hawajalipwa. Wafanyikazi wamekaa kutoka, nimeambiwa wamelipwa pesa ya March 2020 hawajalipwa. Sasa mimi nataka kuwashukuru na kushukuru wakulima na kushukuru wafanyikazi kwa uvumilivu vandwefu sere istawa kuvumilia hii wakati wote. Ndiyo saizi tumepata pesa kidogo ya kuanzisha maneno vile tumezungumza. Mambo ya hii pesa kupatikana mheshimiwa Manyinyi ameongea, lakini waziri Eugene anajua, waziri Munya anajua, bandrefu efo kunyo hali moteleri, managing director ino Namlanga kwa kala nenesha hotel tourist ni kama ni jazirewe ne kala nenabo na afkisi ya nenab maana habo hola nandi esku yo siyo siye president ya langa kumukutano neji. Nitaweka maneno ya Nzoia kwa meza ya rais wa Kenya. Mala rais inge kakulanga kwa manende mheshimiwa Eugene Mombasa kwa baba governor asipa tano kwa manende utichilo operanya ojamo munende khaen ni nasana malange kuolayo na abo wa rais nandi no hago la kabaru wenya kuita western ita kana kana ho kama kwa kebu ni wezi. Alafu tukasikizana rais akaanza huo mpango. So hii mpango ilianza baada ya mimi kutana na managing director mwenye amepatiwa nafasi. Lakini nataka kuambia management ya Nzoia na kukubaliana na mheshimiwa Munyinyi Mbolimo Tererino waziri, tumeongelea tukiwa huko ndani, hii pesa ikitoka Nairobi ya wakulima it should go straight to the accounts of farmers hapo. Hello, pia ukakubaliana na Munyinyi kuwa kama tuna pesa zozote za maintainers zinatakana zije hapa, wacha ziende direct kwa suppliers. Alafu tujaribu tutumie hiyo pesa kidogo kuongeza kidogo maneno ya mheshimiwa pia wa Munyinyi pia kusema hii kuwa mambo ya board, waziri tumeongea hapo chini ni bandrefu ya kuliana sekwenya kupelu ya kaluka ni itana, lakini board waziri fikiria, because for proper governance lazima tuwe na board yenye nasaidia watu. Hata kama ahola ni board yako na kama kosu, lakini lazima huwe nje board inda imale ende ya kuba hao. Huwele board na yekali yota, there is nobody who is managing and checking the management. Sasa mimi, waziri, as much as mheshimiwa Wakamchaya amezungumza, mheshimiwa Dedimas amezungumza, lakini pia mimi naongezea, we need waziri, kwa sababu hiyo wakati tulikuwa tunafikiria maneno maybe tufanya maneno ya leasing, lakini penye tumefika wewe tumezungumza na wewe na umeangalia hii factory na mimi nakubaliana na wewe, the biggest problem maybe we should not even go for leasing, tutafute how we can correct management hapa Nzoia tuendelee kufanya kazi na watu hao.
Sasa kama tunaenda hiyo njia, we need someone to check managing director. A check management. Na huyo mtu ni board peke yake. So waziri, kwa with a lot of humility, I think it is something wewe uangalie, tuangalie vile tunaweza leta board ya hapa Nzoia. Mambo yenye tumeongelea maneno ya death, waziri Eugene lazima utusaidie, because sisi tulikaa chini tukakaa na rais, and I think waziri Eugene you were in that meeting, tukasikizana vile mheshimiwa Mnyinyi amesema they should write off all debts in sugar factories. Sasa hii maneno ya KRA tunaongea leo, tunaongea kesho, tunaongea kesho kutwa. Sasa it is very difficult to explain kwa nini maneno ya debts bado tunaongea. So with a lot of humility, mheshimiwa Eugene, I want to request, just follow up na waziri tuone vile tunaweza saidiana maneno ya debts hapa Nzoia na katika Western mzima, all sugar factories. La mwisho ndio niibe waziri Eugene ni kushukuru mheshimiwa Mnyinyi. A sugar bill yenye mheshimiwa Mnyinyi amepigania imepita National Assembly. Sasa hizi inatakana iende kwa Senate. Yaani mai ni ndebasa akuba farmers kuliana. E bili ni wa Mnyinyi hapa ni ya mire mu National Assembly. Yenye haneche mu Senate. E bili yene ibra. Kama kuwa kame ntaina sichet facto. Kala makulevi ni wala chacha according to that bill. Sasa pingia mheshimiwa Mnyinyi makofi. Mheshimiwa Mnyinyi, hiyo kazi yenye umefanya sisi tunakushukuru. And that sugar bill, it is gonna change, itasaidia maneno ya research, maneno ya renovations, maneno ya maintenance, hayatakuwa na hizi tabu za kulia kila siku. Na mimi nakushukuru sana kwa hiyo maneno ya hiyo sugar bill yenye imepita inaongojea kwenda kwa Senate ipitishe, alafu it becomes law, tuanze kutafuta maneno ya pesa ya kufanya development. Hata maneno ya research itakuwa ndani. Sasa hiyo tunakushukuru. Khema lila hao bandu befwe, ndo mekobisa li kwa lala kabili, ndo makosa kama kwa kasi yasa, sisi hapa nimesema mara mingi. Kaba likuenya kuungani, bandu babu ngomu, kuhunga na kuhinunge vino vye kuhulimi ya kuhuleta umulimi wa Bungoma. Lakini kuhunga na kuhuwela kuhenda kuhulesi umundo na fasi tawe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuhunga na balikuche mara kanevina kuhunga kaba kwa kuyeta umlimi, kwa kuyeta mama mboga, kwa kuyeta baso miniskuli, kwa kuyeta vandu kibena. Lakini kuungana ni omundi akusute, akwa mziano, akuhila abundu waandi, akumbro kileko, kamene yoko kwa wanga mwadi zese njimota. Halo? Kamene akumu fukiri na kwe? Kende kwa na sisi hapa Bungoma tunachapa kazi. Mheshimiwa Eugene, I also want to thank you. Uko unatoka hapa, uko unaenda Chetambe Hills. Maneno ya Webuye, pia kwa hiyo mkutano ya rais yenye tulikuwa nao, tukiongea maneno ya Nzoia, I raised the issue of Chetambe Hills kwa hiyo mkutano. Sasa hiyo maneno yiko Webuye, pia ilianzia kwa hiyo mkutano yenye nilikuwa nao na rais huko Mombasa. Sasa pia tunakushukuru because that process imeanza kuangalia watu wetu wa Chetambe Hills. Wacha niwaachie hapo. Na ambapo zima mheshimiwa Hangani. Mwenye mheshimiwa Hangani ndio kwa maneno ya kura. Malaka ho makotu. Kaho mwagada kawo maluma ana kama ida hawa ho mkasata. Lakini sasa ina agenda ibuka na kama sasa ina baraka hapo na bungo mareje. Sasa ina kwanza reje. Ndio na mheshimiwa Hangani, I want to say thank you.
kwa ukubali kuwa 2022 hautakuwa uwanjani. Lakini ukajokaziti iti sinota, sino, pomwe negano wenje, engreki. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki, wacha niite, niite waziri wetu mheshimiwa Eugene, akuje, azungumuze na wakaazi wetu wakulikopo. Asante sana Your Excellency Governor Wangamati, Governor wa jimbo hili la Bungoma. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, my brother CS Peter Munya, viongozi wote walio hapa, wakulima, wafanyikazi na wageni wengine waliokuja kuwa nasi siku ya leo, hamjambo. Bandu wewe mrembe. Mrembe swa. Mulembe te, mulembe mia, mulimoyo, mwehoyele wakeni, mwehoyele waziri Munya. Ujue Munya akifika hapa mnaweza mkamumunya vitu leo. Walumukeni kawa ni omwe nengo ita. Mheshimiwa Munya, kwanza ni kushukuru sana kupata nafasi kuwa nasi siku ya leo. Wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Kuja kwako hapa Nzoya Sugar Company tumekuwa tunapanga kwa muda sasa, tangu tuwe Kirinyaga mheshimiwa rais atangaze Mashujaa Day, ya kwamba 1.5 billion zinatolewa kwa factory zetu kusaidia wakulima. Tumeshukuru pahala pa kwanza wewe kuja kuleta hizo pesa ni hapa Nzoya, Bungoma County. Sababu rais alitoa ahadi, na wanasema dawa ya deni ni ahadi ni nini? Sini deni. Na dawa ya deni ni kulipa. Tuko hapa kulipa hilo deni, na mheshimiwa Munya mwenyewe atakuja hapa mbele awaambie ni pesa kiasi ngapi. Kile tumesikizana na waziri na mwenyewe atawaeleza hapa, zile pesa zinakuja hapa siku ya leo. Pesa hizo zinaenda direct kwa mkulima, hazikuji hapa kwa e-factory. Na waziri ni kushukuru for that decision, sababu mimi nimekuwa hapa karibu mara tatu. Nikiwa waziri wa maji, nilikuja hapa na waziri Willie Bett, tukaleta pesa kwa factory hii. Wakati nimekuwa waziri wa devolution, nilikuja hapa na waziri Kiunjuri. Leo nina furaha nimerudi hapa nikiwa waziri wa ulinzi, waziri wa defense, na nimekuja na Peter Munya. The difference ya the visit today si kama zile tulifanya hapo mbeleni, sababu tulikuwa tunaleta pesa we hand over kwa management ya Nzoya. Leo tunaleta pesa lakini we are handing over this money kwenu direct kwa wakulima. Waziri took his time, tangu tuwe kule Kirinyaga mheshimiwa rais atoe directive. Ametuma teams hapa kuja kuverify wakulima wangapi wameleta miwa yao hapa na deni yao ni ngapi, account number yao ni gani. All that has been done, na mheshimiwa waziri ana hiyo report. Anakujua wewe mkulima kama umetoka upande wa kule Bumula ama umetoka hapa Kandui, anajua your details ako nazo. Sasa akipresent hiyo check leo, pesa inaingia mara moja, yani kuta msukuku kulali yako sukuku inokula hii kuweko kaikai. So hilo ndio jambo kubwa limetuleta hapa siku ya leo. Na tushukuru sana sababu pesa hizi zitagawanywa kwa factories za serikali zote. Sio tu Nzoia,
najua wamezingoja hadi kule Muhoroni, kule Miwani, Soni wamengoja hizi pesa. Lakini enyomu ne halima andwefwe wali nyoanga elu chini enyu echanga kama kwa lafita mwivile kesiri na mwika ni mvoro mundu. Yani nyuva kwanza kunyo kumejikanu mara kama kwa lafu mare sabu governor wa pire 1.5 wakava na chifakito rumu nane onyora siringi jenga karibu 150 ta. Lakini runo oboranga wesiye kunungo sikirana umuyanje ta runo inyenye siye kunungo kasi mwirando yano munywe kama kwarafu be mwaro runo kama tumbo maradi no mwakanyo mwabera mu kabole rumuni sikira anano nyira kunyola lion share sikira a factory made in the great potential nefwe hatuta kaa kule Nairobi na mambo yanaharibika hapa nyumbani. Nikiwa kama macho yenu kwa hii serikali, nimekuwa nasikiza yale yanaendelea hapa nyumbani. Hata msiponiona hapa mumanye mwili bandu befwe simulia sindia. Nishukuru viongozi wa wakulima wameongea hapa, viongozi wa wafanyikazi wameongea hapa, na sio tu kuongea, wamekuwa wanakuja Nairobi wanabisha kwa milango yetu kule. Wakija kwangu mimi natafuta Peter Munya, tunaenda kwake. Sidhani kuna waziri wa kilimo ambaye ametupa muda na ametupa nafasi kama watu wa Western kuliko huyu waziri Munya. He has had time for us. Every time tukiwa na shida nyumbani, watu wetu wakija nikibisha kwake, mlango wake umekuwa wazi. Na sio tu kwa mambo ya sukari, kuna reforms nyingi ambazo amesimamia hapa Bungoma Western. Tuna great potential ya kilimo cha kahawa, so wafanyikazi amini wakulima wa kahawa pia, the reforms zile mnasikia zinakuja sio tu kusaidia watu wa kahawa wa Kiambu ama wapi, those reforms pia zinatusaidia hapa kwetu nyumbani, zinasaidia pia wakulima wa majani chai, sababu Western tuna mimea hii yote. Hata kilimo cha pamba hapa kwetu tumekuwa na Malakisi, tumekuwa na Mulwanda na Mbale cotton ginneries. Ginneries hizi zote serikali iko inafufua ili tufufue kilimo cha pamba in Western Kenya and Nyanza region. Waziri, I want to assure you ya kwamba tangu tutoke Busia kulaunch ile BT cotton, watu wa Western wameamuka sasa, wanataka wafufue kilimo cha pamba pia. So as we revive Rivertex, tungependa kule Kisumu ile factory ya Kikomi pia iwe revive, so that we serve this region and we revive the textile industry in our country. Kumaliza umaskini katika Western na Kenya nzima, we must diversify our agriculture. And this is the leadership Mheshimiwa Rais ametupa kupitia Waziri Peter Munya. I'm very proud to be part of this team. So sitaki ni wachoshe, leo ni siku ya mwenzangu, tunataka aje awape hizi pesa, lakini mjue ya kwamba tuko pamoja. Wandwefwe kwa vele nende voter registration. Ekura niyewa andiki isiwa anajuzi. I was very concerned, Your Excellency Governor Wangamati, ile kura tumeshika hapa Bungoma ilikuwa chini sana. Ukiangalia Western yote, we did not raise over 200,000 new registrations. Hiyo inamaanisha kura zetu bado ziko chini. County hii ya Bungoma na county ya Kakamega ziko amongst the big five counties in the country, ikiwemo Nairobi, Kiambu na Nakuru. Lakini Kiambu, ukiangalia wapiga kura wa Kiambu na Bungoma, Kiambu ni kama double Bungoma, lakini idadi ya watu we are almost the same. Bandu befwe kwenye kursi yava na kutile kura. Na kwenye kwa amigwe Kenya, chikura chefwe chila kila kunyole uwa Mungoma. Na nataka sana nishukuru viongozi wenzetu ambao wamekuja hapa, and we agree on a new unity of purpose.
badala ya sisi kupigana watu wa mrengo huu watu wa mrengo ule ifwe kupa nina hapa andwefu elimu fikiri wakole kupima andwefwe na shukuru kuona hapa kina Didmas wakiwa mrengo ule mwingine wanafanya kazi na mheshimiwa wa Munyinyi wanaweka maslahi ya mkulima mbele tofauti zao wameweka wapi kando. This is the unity of purpose we want to see in our region. Twende pamoja. Lakini na kulola kumwaka kwa 2022. Kwa mwezi mwezi mwalala. Sisi tutarudi hapa nyumbani tuweze kusemezana nanyi. Najua tumekuwa na wageni wengi hapa Western. Niwashukuru sana watu wa Bungoma County. Sababu sikusikia fujo katika county hii. Kuna kisa kilikuwa Busia. Mheshimiwa Deputy President akiwa huko akarushiwa mawe. Hatutaki siasa ya fujo. Kila anayetaka kuwa rais mpe nafasi aje Bungoma auze sera zake, aende Busia, Vihiga, Kakamega, Kitale, tusikize sera zake. Alafu sisi wenyewe ndio tutachagua. Hakuna mtu atatulazimisha, lakini tusiweke fujo ama vita kwa mambo ya siasa yetu. Tusikize watu wote. Hukari tujavake ni Marakome ni okeche huwa mwe. Sawa sawa. Pia niseme wakati huo ukifika, sisi tumekuwa focus yetu ni kuwafanyia kazi kama mawaziri wa serikali hii. Lakini hatutaki yeyote aje kututisha. Because I'm seeing a lot of intimidation towards CSS. Wale ambao wamekuwa natushambulia sana, eti oh sijui mawaziri wanafanya siasa. Katiba ya Kenya inapeana for the first time in our history political rights. And those political rights are guaranteed to every Kenyan, including hawa masies ambao wanafanyia kazi na hata mawaziri wa county hii. And there is a reason why Parliament in its wisdom exempted cabinet secretaries from the requirement of political neutrality. Ukiangalia sheria kipengele cha 23 Leadership and Integrity Act inasema watu wote wafanyikazi wa serikali wasifanye siasa except mawaziri. Kwa nini sheria zetu zinasema hivyo? Sababu mimi waziri ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Rais. Mimi natekeleza agenda ya Mheshimiwa Rais. Mimi na implement manifesto ya Mheshimiwa Rais and the ruling party. So between policy and politics there is but a thin line. That is why our parliament in its wisdom exempted CSS. Because we are political appointees serving a political agenda. Na agenda kuu ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. And on this he has never wavered. Sababu hii safari nilianza naye hapa Bungoma. Ngoma hii ilianzia hapa Bungoma. Tukija hapa na Mheshimiwa Rais mkitupa mikuki. Mkumbuka wandwe Bungoma. Tulikuja hapa mkatupa mikuki tukaanza hii safari pamoja. Na yeye alisema anataka aunganishe Kenya iwe nchi moja ambayo imeungana. Tumalize ukabila, tumalize ufisadi. He has never wavered from that agenda. Ndio sababu baada ya uchaguzi mkuu wakati kumekuwa fujo katika nchi yetu, alitafuta Mheshimiwa Raila Odinga, wakafanya handshake, tukawa na amani, na ndio sababu mawaziri tunafanya kazi. So leo nataka niwashukuru na tuseme asanteni kuja kutusikiza. Na Mheshimiwa Munya, ukija hapa huko nyumbani, wewe uwe huru, uje useme mambo yako bila wasiwasi yoyote. Mliki tayari kukaribisha mke ni wewe? Yende kayo mke ni wewe. Nenya huwane na fazi nono omwene kecha ahokezi. Yale mazuri yote ametubebea, mwenyewe aje aweze kutupa. Wapi DJ awatilie kitu kidogo hiyo ndege ikiseto kwanza. DJ awatilie kidogo ngoma. Karibu, karibu, karibu mheshimiwa. Ndio
Let's sasa nafikiri mgeni wetu wa heshima ni nafasi yako nzuri sana na tukishukuru wabunge wetu kwa sugar bill tunaamini ya kwamba Senate itamaliza na reforms ambazo umeongoza pia zije katika sugar sector karibu ndugu thank you ndugu yangu mheshimiwa mjini wa Malwa ndugu zangu wale wengine mheshimiwa gavana wa hapa Wangamati mheshimiwa wa Munyinyi na waheshimiwa wale wengine wote hata rafiki yangu ambaye kwa kamati ambao tunafanya kazi nao Secretary General wa ODM itifaki zote zikifuatiliwa hata mheshimiwa Dimas ambaye mara mingi tunafuatiana kwa mikutano kama ile ingine tulikuwa naye hapa lakini leo naona kama ameongea na more constructive man than he has done before na namshukuru. Kwa hivyo mimi nitachukua muda mfupi sana. Kwanza ni salamu mulebalamu murembe bus murembe soa santeni sana. Kwanza salamu kutoka kwa rais wa Kenya mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliniambia nikifika niwaletee salamu na pia niwaahidi niwaambie ya kwamba atatembea mwenyewe hapa. Ni vile ametoka kule walikuwa naongea mambo ya badiliko ya hewa kule Uingereza akaja akashikwa na mambo mengine akaniambia nitangulie kwa sababu mtu akiwa na njaa hawezi kungoja njaa ya leo itasaidiwa siku ya leo ya kesho itahitaji pia kusaidiwa si ndio? Kwa hivyo akasema badala kungoja yeye aje nitangulie nilete ile pesa ambaye aliwapea kule masujani. Na ni kweli vile gavana amesema na Eugene na Wamunyinyi tumekuwa tukiketi mara kwa mara tukitazama vile tutaweza kusaidia na kutatua shida za sekta ya miwa na za factory hii tumeizungumzia mara mingi. Mnakumbuka tulikuwa hapa wakati mwingine na hata wakati MD yule alikuwa alipotleta shida akaanza tabia mbaya hiyo tabia ambayo mnaeleza vyema hapa ya uporaji hawa ndio waliniambia wakaja ofisi wakaniambia kuna shida kubwa huko mandeni inaenda ikiongezeka wakulima walipwi pesa inaenda wapi. Mimi nikachukua hatua ya dharura nikatuma auditors hapa na nikawapea siku kidogo wa kumaliza hiyo walipe ripoti nikasuspend yeye nikingoja hiyo ripoti na hiyo ripoti kweli ikaonyesha kuna mambo ambayo alikuwa anafanya pengine wakishirikiana na wengine ambayo hayakuwa na malengo mazuri na tukafuta yeye kazi akaenda kotini kusimamisha. Sisi si wajinga tukafanya ripoti ikakuja hiyo ikakuwa mpya tukatumia ripoti sasa tukamvuta kabisa tukafuta yeye kabisa.
Sasa kama kuna wengine, ni kweli hawezi kuwa alikuwa anafanya peke yake? Inawezekana? Sasa kama wewe ulihusika kwa hiyo mambo, tutamalizia investigation kwa haraka iwezekanavyo, tuone mhusika mwingine ni nani na yeye amfuate. Lazima tuendelee kusafisha. Na hizi kusafisha kwa sababu tunaonea mtu yeyote, hapana. Hatuna shida na mtu yeyote. Ile lengo letu ni kuhakikisha mkulima pia yeye ambaye ndiye sumbuka kwa shamba anapata pesa. Sasa kama yeye atakuwa akilima, anatumia nguvu zake, anatumia pesa yake kwa shamba, miwa ikija inaporwa na wengine, yeye hapati zozote. Tutaendelea namna hiyo? Directive ya president ni tuendelee kusafisha sekta ya kilimo, tuendelee kusafisha mazao ya kilimo, tumalize kusafisha chai, tusafishe kahawa, tusafishe miwa, mkulima apate nafuu. Na mimi niseme Kenya haitabadilika kama kilimo haitabadilika. Usiambiwe uongo na watu. Mabadiliko muhimu yaye ata transform economy ya Kenya itaanza kwa kilimo. Kwa sababu wa Kenya wale wengi wako kwa kilimo. 80% ya kazi na ajira na livelihoods ya Kenya iko kwa kilimo. Kwa hivyo hata ukibadilisha ingine kule juu bila kutatua shida za wakulima, hakuna mabadiliko umefanya, haitadumu. Na sekta ya kilimo ya Kenya, wahusika wengi ni wale tunaita small scale farmer, yule mkulima wa kawaida, yule wa eka moja, mbili, tatu, nne. Si ile maplantation makubwa, ni hawa watu wadogo hawa. Hakuna haja kuenda mbali. Hapa mimi wenyewe nimesema waajiriwa kasi kwa factory ya soya 700 people. Sijaongea hata mambo ya wakulima wale wanaleta miwa. Kwa hivyo mwajira mkuu Bungoma ni serikali ya county. Mwajira wa pili mkuu ni factory ya nini? Ya soya, si ndio? Kwa hivyo tukitatua shinda hizi, tumepatua shinda za Bungoma yote. Pesa imeanza kupatikana mfuko, watu wamepata ile inaitwa purchasing power, wameanza kuweza kununua vitu vile vingine. Hiyo ndio inaitwa wealth, watu wanaanza kuenda mbele, umaskini unaanza kuisha. Haitabadilishwa na miujiza. Ama mnafikiria ni miujiza? Hii ya kuambiwa kwa mikutano rally kila siku, mtu wako kwa rally every day. Hata wakati wa kupanga ni gani, usiku gani unapanga? Unakuwa kwa rally kila siku. Na kuketi kupanga bwana bisma. Kutazama hii mambo ya zoia uone shida ni gani. Kwa kidani ni usiku gani? Si lazima uwe kuna time ya kuketi na kupanga na kuuliza na kuongea na watu, na kama vile tuliingia kule tukakunywa chai tukaongea tukaelezwa tukaelewa kweli shida za Nzoia zaweza kutatuliwa vile mimi niliona. Na nikajua mengi ambayo sikujua. Sasa mimi najua tuko njiani na tutatua shida hii. Ya kwanza tuanze na ile inaitwa first aid. Mtu akiwa mgonjwa unaanzaga na nini? First aid. Na ile first aid ya kwanza ni 500 million ambayo president alisema nilete hapa. Na hiyo kama vile mmeelezwa, milioni 200 itaenda kurekebisha factory. Na nimesunguka hiyo factory nikaona kweli iko na shida. Sile mashini za ku crush sugar ile inatoa ile sucrose asifanye.
zingine zimeisha, ili nafanya hata ifanye vizuri, pipes zimeharibika. Kwa hivyo hata keni ikipelekwa huko ndani, ile mnapata ni hasara, kwa sababu ile miwa inabaki nyingi kwa ile bagas inabaki huko. Kwa hivyo mapato ile inatoka kwa crushing the sugar, mungekuwa mnapata kila tani kumi sukari tani moja. Sasa mnapata kila tani 15 sukari tani moja. Hiyo already nakuambia cost inaenda juu. Kwa hivyo ile mapato ingelipwa mkulima iko wapi? Iko chini. Na shinda ni kwa sababu hakuna marekebisho imefanywa kwa hiyo factory kwa miaka mingi. Lakini kwa sasa tumeongea na wataalamu hao wanasimamia, na wanasema wakipata 200 million wataweza kurekebisha yale marekebisho muhimu, hiyo kosi ya kusimamia na kufanya kazi iende chini, mkulima aweze kupata mapato yake. Na already nawashukuru kwa sababu wameanza procurement ya zile vifaa inahitajika. Lakini kama vile wale wengine wamesema, tulikubaliana hiyo pesa ya marekebisho italipwa kwa wale wanapeana hizo vifaa. Hiyo vifaa ikinunuliwa, tunatuma hiyo pesa huko. Huyo mwenye ambaye ameuza anatumiwa pesa. Na tutahakikisha procurement imefanywa kwa uwazi, tutahakikisha hiyo vifaa si second hand imetolewa huku kwa kijiji, tutahakikisha ni vifaa ambavyo viko quality, vina meet standards, ndio hiyo marekebisho iwe manufaa kwa Nzoia. Pia karibu tukamilishe hiyo process ya audit. Already nimeambiwa ile timu nilituma hapa, basi niwatuma. President Ruto alipo announce ya kwamba mnapata pesa, tulituma auditors wakuje wadhibitishe hiyo deni ya mkulima ni deni pesa ngapi, na kila mkulima deni yake ni gani, na akaunti ya hiyo mkulima ni iko wapi, ndio tusiwe tukalipa ghost farmers. Si tunaweza kulipa ghost farmers? Si mahindi ilikuwa inalipwa ghost kwa miaka mingi, nalipwa ghost, hata ghost suppliers naweza kulipwa. Hiyo ndio huwa inafanyika. Kwa hivyo hapa tutahakikisha hiyo haijafanyika, mkulima pesa yake itatumwa kwa akaunti yake. Hiyo audit wamemaliza saa hii, naambiwa wanahitaji siku mbili ku compile report. Hiyo report ikifika, pesa itakuwa transferred directly kutoka kwa directorate ya sukari kwenda direct kwa akaunti ya mkulima. Na hiyo report itapeanwa uwazi, mwambie report ndio hii, wakulima ndio hawa, pesa ile wamepata ndio hii, na isomwe hapa kwa uwanja, wakulima wote wajue. Sawa sawa. Kwa hivyo, kwa hiyo pesa 200 million itaenda kwa marekebisho ya factory, 300 million itaenda kwa mambo ya wakulima, kulipa madeni ya wakulima, na pengine kulipa staff kidogo hapo pia, waweze kupata kitu kidogo hapo pia, wakingoja tukitafuta ile pesa mingi ya kusaidia kumaliza hii madeni yote. Kwa hivyo kama vile nimesema, hii ni first aid. Sababu tunajua hii madeni kubwa, shinda ni kubwa, tutaenda tena tuketi tuone njia gani zingine tutatumia, tutasaidiana kuhakikisha tumeenda tukimalizia hii mambo. Wakulima wamepata nafuu, factory imerudi pale ilikuwa, factory pia ianze kazi ya kuendelea ikikatakata hiyo madeni mpaka hii factory irudi pale ilikuwa zamani. Wangapi wamefurahia hiyo mpango? Wangapi? Ile ingine umesema mambo ya board, mimi nakubaliana nini, management pia inahitaji supervision. Kwa hivyo tunahitaji bodi, tutaketi tuongee na stakeholders, tukubaliane ile ya mambo ya bodi nani nani, kama namna gani. Hatutaimpose kwa sababu ile sukari inaanzia hapa ni yenu. Wakati mwingine watu husema tuwekee mtu yetu, mimi nimeona mwekewa watu yenu sana na wakawasaidia sana, si ndio?
ama mkusaidika. Mnasema huyu mtoto wetu amezaliwa hapa, sawa? Naweza kuwa amezaliwa hapo lakini ako na tumbo kubwa ya kumeza. Lakini kisema hiyo simaanishi tuwezi kosa watu wazuri hapa, wako pia. Si ndio? Si wako? Yeah, wako. Kwa hivyo hatusemi sasa tuende mbali tukatumia wengine mbali kwa sababu hawa wako hivyo. Hapana. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Unaweza kufanya kuongea na tuwapata watu wazuri, bao anaweza kufanya kazi na kuendelesha kazi mbele. Nikisema hivyo simaanishi kuna wale staki, hapana. Ni mazungumzo na nyinyi tuone vile taweka board mpya, ama pengine wale walikuwa sijui, tutaongea na nyinyi. Nyinyi ndio mko hiyo, mko na hiyo habari na ndio mnajua hapa watu wale wataweza kusaidia hii factory iweze kwenda mbele. Mimi nafikiri nimemaliza. Mlikuwa mnataka niendelee sana. Nimemaliza, lakini pia ni shukuru Mheshimiwa wa Munyinyi kwa mambo ya ile sheria mpya. Mimi nilipokuwa nipelekwa kwa wizara ya kilimo, nilikuta hiyo kazi akifanya. Na mimi nikaona hakuna haja niende nianze tena kazi nyingine ya kuleta bili nyingine mpya. Tukashirikiana na yeye, tukaweka yale mengine tulikuwa tunafikiria tuna hayako kwa mbili, tukashirikiana tukaitatua na kamati, ikaenda sasa imepita National Assembly. Hivi karibuni itakuwa imemalizana na Senate na President anaingoja tu. President is just waiting for it, aweke sahihi ikuwe sheria. Hiyo sheria iko sawasawa, itatusaidia kwa mambo mengi ya kurekebisha sekta hii ya sukari. Number one, hii shida ya pesa, hiyo bill ina propose tuweke ile inaitwa Sugar Development Fund. Sugar Development Fund ndio itasaidia kurekebisha mambo mengine mengi yale mnasema hapa. Hata kama serikali itakuwa ikiendelea kusaidia, hiyo ikiingia itakuwa permanent source of funds ya kusaidia mambo ya sekta ya chai, kusaidia mambo ya sukari, mambo ya inputs, kusaidia mambo ya urekebishaji wa technology, kusaidia mambo ya kurekebisha factories, mambo ya barabara, mambo hiyo yote imewekwa kwa hiyo bill. Kwa hiyo hiyo bill ni suluhu kubwa ya shida zile tuko nazo kwa sekta hii ya sukari. Na mimi namuhimiza Bwana Speaker wa Senate ambaye ni msaliwa wa hapa afanye hima hiyo bill ipite, isikae muda mrefu vile ilikaa kwa National Assembly. Sibuliona ilikaa sana, tukaingoja, watu wanafikiria ni mimi nimeikalia na sikuwa naye, mimi nilikuwa nimemaliza kazi. Kwa hivyo tunahimiza Senate Speaker, kuna bill hiyo haina, that bill is not controversial, nobody is complaining about it, the issues are the same. Please Bwana Speaker, harakisha process ya kupitisha sugar bill in the Senate so that the suffering farmers of the sugar belt can start reaping the fruits of the new policy and law contained in the sugar bill. Yale mengine tunaendelea kufanya kwa sekta hii kurekebisha pia ni kuhakikisha wakati sukari inanunuliwa kutoka nje, ile inanunuliwa ni ile tu inakuja kuongeza kwa ile kipengo ambayo itoshi. Ile sugar over importation hiyo tumecontrol, na ndio unaona hata prices ziko stable. Hata wiki mbili zilizopita prices zimeanza kuenda juu, lakini ile inalipwa mkulima haijaenda juu. Mimi nataka tu translate hiyo kuenda juu, hiyo pia mapato ya mkulima imefanya nini? Imeenda juu. Na ndio mimi naamuru ile kamati ile inasimamia mambo ya kuset prices iketi next week, isigoje beyond next week, ireview hiyo price ya sukari kwa wakulima upwards, mkulima pia aweze kupata nafuu. Because if in the market it is already increased, why is it that what the farmer is being paid is not increasing?
na maanisha hivyo tunasaidia ni ile importa na mila. Importa na mila ndio wanakula hiyo. Yao inaongezeka, mkulima yeye apati. Kwa hivyo hiyo director wa directorate ifanywe mara moja next week, isipite next week mkutano hiyo ya kuongezea hiyo bei ya wakulima, na si kuongezea peke yake, pia tufanye enforcement, sio kuiweka kwa sheria, lakini kuenda kwa ukienda kule kwa factory ailipu hiyo bei, hiyo enforcement pia iweze kufanywa. Mimi namalizia nikisema na nikiuliza, mnaona kama tunaenda vizuri? Si tunajaribu? Tunajaribu. Na mimi naona ile kushikana kwa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kulisaidia sana, kukachangia tuwe na utulivu, ndio tuweze kuchangia mambo hii tunafanya saa hii. Ama namna gani? Badala ya kuwa ni vita na ubishi kila siku, wakaweka Kenya mbele, wakaweka ambition sao kibinafsi nyuma, wakasema tushikane tulete utulivu, Kenya iweze kuenda nini? Kuenda mbele. Na ndio sisi tunawaunga mkono hata kwa hii mpango yao ya kusema hiyo handshake isiishie hapa, iende hata kwa kura ya 2022. Ama mna gani? Wangali wanasema handshake iende kwa kura ya 2022, mikono juu, nione, nione, nione. Mimi naona wa watu wa Bukoma wako mbele. Kuna wengine wako confused kidogo, hawajui wafanye nini. Lakini naona hapa mko sawa sawa. Lakini pia tunawaeleza hata sisi tukiwa viongozi hapo hapo ndani, hiyo serikali hiyo itatengenezwa huko mbele, isiwe ya kutenga wewe ingia, wewe usiingie, iwe ni ya kuhusisha Wakenya wote, ndio Wakenya wasikie wako na hiyo kwa hiyo serikali, hata kama hatu wakuwa sisi wenyewe directly as individuals, lakini kuwe inclusive ambayo kuna ya kusema tuta exclude ati sisi hatutashirikiana na chama ingine, sisi tutaendelesha, tunataka tuhusishe, hiyo ihusishe Wakenya wote, ndio iwe ni real unity, iwe ni real unity ni ya juu juu. Na ndio sababu nawakubaliana na Eugene na wale wengine wameongea, sisi ambao tumekuwa hata kwa siasa na tuko mawaziri, we will not accept any intimidation from anyone. Tunajua sheria na hakuna haki ya Kenya ambayo iko katiba ambayo sisi tutaambiwa tusulutishwe ati tusienjoy hiyo haki. Tuko na haki ya kuhusika kwa siasa na kupeana mwelekeo wa siasa kama wale wengine, na sheria ya Kenya Eugene ameeleza vizuri, inakubalia mawaziri kufanya hiyo. Kwa hivyo bwana Matiang'i na bwana Joe Mucheru, usibabaishwe na mtu yeyote. Mimi hata wajaribu kunibabaisha kwa sababu anajua mimi nitaendelea tu, anajaribu tubaishwe, tutaendelea kufanya kazi ile tumepewa, kuendelea kuimplement policy ya serikali ya Jubilee na kuendelea kuinterpret na kuhusika kwa hii siasa, because policy na siasa inaenda pamoja, na hiyo majukumu tumepewa. Mimi sina mengine, asanteni sana, Mungu awabariki, tutakuja kutembea tena hapa tuweze kufika huko kabla ya mvua kutufuata hapa. Kwa hivyo sherehe ya mwisho kupeana hii check.
Wana MD yako wapi? The MD is there. Yes. Dirisho ya kwamba hiyo pesa. I think there's so many gapi. Hey, nataka kusema hii ni dirisho ya kwamba pesa hii treasury imerelease kaenda kwa account ya directorate, sugar directorate, na ni milioni 500 ambayo inakuja kuchangia mambo ya Nzoia. Lakini kama vile tumesema haiendi straight hapa kwa account hapa, itatumika vile kwa utaratibu ule tumepeana, ndio tuhakikishe imetumika kwa ile kazi inahitajika itumike. Sawa sawa. Mungu awabariki.